Now let's go straight to the video. Oh, wait. Before that, tafadhali, vaa earphone. Kama uko kwa kazi, tangoza. Kama unajua uko kwa single room, itabidi umeenda Uhuru Park Place, kuna space juu. Emotional, damn it! Yo, what's up my people? Welcome back to our channel. It's your boy JP, the king of latest reactions. And kama kawaida, we did the 2x4 way. I'll see you. So guys, today I'm gonna react to a certain TikTok video. Wallahi hii nakwambia, hii ni moto. Full of content. Ah, this one is so hot. Super cool, super hot, maze. So first thing first, let's go and follow his channel. Anaitwa Sammy Githaiga on YouTube, anaitwa Githaiga Show. So to subscribe YouTube to... Now let's go straight to the video. Oh wait, before that, mimi sitaki ufutwe kazi, sitaki uharibu CV yako. So before we watch this video, please, tafadhali usikue karibu na watoto. Vaa earphones kama uko place watu wako. Kama uko kwa crowd, tafadhali vaa earphones. Kama uko kwa ofisi, vaa earphone. Hii video ni ya over 25, so under 18, njieke kando. Under 18, under 24, njieke kando. This one is for only 25 and above. So, tafadhali, ukikuwa kwa matatu, weka simu vizuri, jirani asione, cause niku bad. I'm telling you, niku moto. Hii, tunasema imechemka. Get ready, niku bad. So, kama uko mahali, kama uko kwa church, kama uko kwa mosque, tafadhali, vaa earphone. Kama uko kwa kazi, tangoza. Kama unajua uko kwa single room, itabidi umeenda Uhuru Park Place, kuna space. Juu ukikuwa kwa single room, obviously, jirani yako atakusikiza. Taribu CV na kuambia. Anyway, get ready, let's go straight to the video. Diana Rose, nitatinya kwa nako mwenye ulisika umbua hii. Emotional, damn it! Mwachuliwa mamaka kwa nako, tena nifufue na mpie. Si mimi nilikule yo kibonya yako ukiwa mtoto. It is not me who's on board with you. At your age, naeza kukula na miku. Saizi naeza kuingisha miku kwa hii gogni. Na ukona sura mbaya kama gozi ya matako malaya mzee. You are desperate at your age, you have achieved nothing in America. And I say, I'm sick, who have no life. Takataka mare, I know. Naeza kuingisha miku, wacha mboro uliingisha ukwa msichana kasia. Na hiyo wiki yako ya 1962, wezi badilisha. Wekuwa hiyo una ataku. You are desperate because after kukata manyama, even after concentrating on kukata manyama, hakuna mwanaume alikupenda. Saizi unagoo weke miku za farasi. Unagoo weke so that it supports your pimp-pop body. Kapunye concentrate on that shapeless body of yours. Who get a thing like Tona Vya Mona Fashioko? Who gets Koshiko in America? What do you get? Who gets Koshiko in America? Who gets Koshiko in America? Hii ni matusi imeenda shule. Hii matusi iko na PhD. Hii matusi imeenda university, ika graduate first class, ikafanya masters, ika wewe, hii ni bad. Na hii sauti inakaya preacher, yani hii combination inakaya Brian Chira na Pastor Kanyari. Nakwambia mzee anafaa aache hata hii, afungue tu church, a cleanse his mind kidogo, and then Mungu ampe akili kidogo. Nakwambia anaweza push crowd kubwa kwa church na akule sadaka ka shit na akue na pesa. This guy can be rich. Hey! And then kuna heko fulani inatoka hapo kwa background. Inakupea ile vibe za kanisa. Wale mzee wewe, fungua podcast, achana na matusi. Fungua podcast, tutakupea likes, tu subscribe. Juu, wee, hii matusi imeenda, hii iko high class walai. Wah. Ati who gets kwa shako in America? Mimi sitaki kuongea sana. You guys will judge me. Huyu ni nani?
Hebu mniambie, huyu siji Githaiga ama Githaiga, na huyu Diana Ross ni nani? Watu wa TikTok, hebu mniambie huyu ni nani? Hii ni kama ilinipita. Nataka kupata mshene. Deep, like, who is Diana Ross? Na amefanya nini? Mbona atupiwe gurunet kama hizi? Hey, my lord, I wonder. In America, mwanamke mgani lazima anaona burue kuliko KFC kataka malaya. Ndio maana hapo watu wengi wanakukataa huko akasia. Umbwa malaya tatuko kasia kafupi. Kamula mwaska kuma kwa mwanamke. Ni kome kibiriti idoma. Mwanamke amechaya tia FU words. Mula mwa was just chilling then. Boom. That is why hata uko na wivu na wanawake wenzako wakipata wanaume wa Kenya. It pains you and it pains you to recall that no man ever slides to your DM. You hate men so much and you think that women will hate men so much. Wanaume wanapenda mboro na Githaiga anapenda mboro and there is nothing in change about it. I do not. Nimejua sasa. Now I know. I know it now. Huyu msee, nimesema simjui, but sasa najua ni nani. Huyu msee ni gay. No wonder ana fight huyu dem. Huyu anakatu Chira mingine. Chira, maze, rest in peace. Hey. So, entertainment ya Chira, plus aliachia, huyu msee amechukua. Now I know it. I know it now. You kill your husband, you did. It is not me who made you lack mbora for the last 7 days. Mimi nimekula hata asubuhi. Mimi ya singo mla saba. Maraka tu ati. Aisa mwesha kuwa. Aisa kuja kwenye dress mimi. Aisa kuja kwa sababu ya singo mla 15 na kwa Amerika. Mwanamke yako na madeni. Mwanamke yako na madeni. Madeni zimecha. Your fellow women from America are calling. Telling me how uko na madeni zao kutoka kwa nako Akothe. Unashinda kuwapikia masimu wakupatie mpaka pesa ya rent tumbo akasia. Hebe mimi ni mwanamke aliye 28. I'm able to pay my rent whether I'm sucking somebody's balls or ass. It doesn't matter. Wewe leo kipwenye yako imehangi na kaa mshuha. Na dole dole anaguru kasia takata. Wewe kumba ni address. Twende nalo. Kuna yeso ninatoka hapo. My lord. Hapa sasa mtu atasema nini? Juu hapa naweza bonga mnijudge niende hell na mimi niko hapa hivi nataka niende heaven. Juu hapo ukibonga tu kidogo. Wewe na hell mko tu hivi mnaitana kama spark na chuma. Mnaitana kama magnet na chuma hivi tu. Wewe Mtaniruhusu nijiondoe niende ni search huyu mtu ni nani? Who is this Githaiga? Na who is this Diana Rose? Hey! Abara. Hii matusi, hii matusi ni ya high class. Hey! Hata wamama wa plot hawafanyangi hivi. Wamama wa plot hawafanyangi hivi. Aya. Mtaniruhusu nijiondoe niende ni search huyu mtu ni nani? Guys, in this video we'll know who is this Githaiga, ni nani, na mbona arushe hizi matusi zote, like who is he, ni nani? Acha tusikie Githaiga. Ai, my name is Samuel Githaiga. I'm a 28-year-old young man living with HIV in Kenya today. I am a disappointed man, and this is because in the recent past we have seen people living with HIV being denied job opportunities because of their HIV status. This is the highest level of impunity and the highest ever experienced level of stigma and discrimination. We cannot be discriminated in our own nation. We cannot be discriminated from working in our own institution. We are also taxpayers. We should never be discriminated from working at KRA. It is totally against the law, against the constitution, and against humanity to try and stigmatize someone because of their HIV status.
We are demanding an apology from the Kenya Revenue Authority, and we are demanding a denunciation from the Kenyan government on the stand taken by KRA commissioners on the 133 people who were discriminated against because of their HIV status and their pregnancy status. Thank you very much. Wow, that was so emotional. That was so emotional. Kumedi msee anaweza kukuwa na akili ya bonge hivi juu. Hey, in the previous video alikuwa na tupa manze. Hey! But now I know. So, msee ni activist wa HIV na nimejaribu kumsearch ili nijue hivi tuko alianza wapi na okay, when you wako na video ya Diana Ross na umse, ebu mni tag, I want to know more. I want to know more about this guy. Nimejua sasa. Okay. But ni mse, mse akona sauti. Akona, hiyo previous video, actually I didn't expect him to speak this way. Kwa na expect akwe akitupa kutupa matusi. But anyway, that was so emotional manze, gava. Maze gava mfanye kitu, it's not good, it's not good maze, si kitu poa. Si kila mtu kuanga na HIV juu ya kutaka. Si kila mtu anakuanga na HIV juu ya kutaka. Kuna different ways yenye mse anapatanga nayo adi. Inakuanga tu vibaya sana. Yeah, so gava maze, hope mtafanya kitu hapo hivyo, isikuwe hivyo. Ah, miss jabambika man. Kama ni ukweli hivyo, then si poa. But anyway, bado natafuta huu Githaiga. Huu ni nani? Hiyo matusi ya first video bado nimeshikilia hivi. Nimeshikilia. Hey! Anyway guys, thank you for watching our videos. To all subscribers, tunawapenda. Kama uja subscribe, please subscribe to our channel. Follow us on TikTok at Anko Etv channel. A-N-K-O. I'll see you. Until next time, guys. Check us out in the next video. Hey, wakikuyu. Mnanifanyia maneno. Anyway. Bye.